Well, love. Uchunge, unanukisha wigi ya Jay's hair nini moshi wewe. Na uchunge usiangushe kwa moto. Iko well secured. Iko well secured. Iko na, oh, the nini? Elastic band. Ah. Koroga, nakatamu. Sana. Mom, sasa. Ebu koroga tuonje. Kumbe hata umesema hapa Leon nataka tuonje. Ebu tusikie chumvi, love. Si ulete tusikie. Sasa kwanza tuweke chumvi ina. Eh. Koroga basi ina kata. Nini kiboko ya tatu? Ni amu kitu ni kata mu. Nakufuru. Ni kwanza tatu. Ni Mwamu anitolewe kwa nyama kabla kaive. O niweze tuwili tu, tuwili tu. Kwa nalia. Kwa zota tukuliza. Tata.